Sasa huku ni wapi? Sasa hii ndio Mombasa. Kanyumba kabaya. Aishosh, don't be a hater. Hii nyumba ni poa. Poa wapi? Hii ni shida tupu. Njoroge, ulitoka shida Nairobi, ukareta Mombasa. Wewe mwenye kukuroga, alikuroga na akakufa. Ukanyi natina huku hundi. Oh, wageni, mshafika kumbe. Shikamu mama, Washington. Huyu ni mamako. Mbona kunambia kama atakuja? Huyu no. Huyu ni nani? Ah, mama, mimi naitwa Kato, mpenzi wa Washington. Oh, Stacy, nyamani. Ojo likuwa naambia mengi kukuhusu. Huyu anaitwa nini? Kato, venye amesema. Yeye ni rafiki yangu tu. Eh, Njoroge. Kweli uchere yangu. Ulitoka Nairobi jana na leo umeoa? Kadisu, uko na mimba? Huyu ni chairman wa kupeana mamimba. Ha? I think nitawatafutia mali pengine pa kulala. Sasa hizi ndizo nyumba za Mombasa. Unajua wewe sikuwa na ku expect na Stacy angelala kwangu comfortably. So hizi ni costs sikuwa nimejipanga nazo. Yes. Sasa niko hapa. Utajipanga. Na hapa mimi silali. Sasa hii ndio Mombasa.